Kwamba wanawake wajasiriamali wamepewa changamoto kujiunga na majukwaa ya kibiashara na ya kimataifa ili kupata ujuzi na fursa zao za masoko ili kupiga jeki biashara zao ndogo ndogo na za kadri. Kiongozi mwenza wa kundi la uwezeshaji wa kina mama na vijana barani Afrika, Mnadi Kalu, amehimiza nchi za wanachama kuondoa vikwazo ili kufanikisha biashara huru za kina mama katika si taifa la Kenya bali katika bara la Afrika. Akiongea baada ya kukamilika kwa warsha ya mafunzo ya siku mbili ya chama hicho, Kalu alisema kwamba ipo haja kina mama na vijana kujiunga na mashirika yatakayowasaidia kujiendeleza kibiashara ili kupata mtaji. There are a number of recommendations and I think there are a lot of practical suggestions. The networking for investment panels here, the financing for investment. We will be speaking it was not just agriculture that we were focused on here. We are really encouraging women to take up ACFTA. This is a trade between African countries. It is a whole marketplace and it's very easy to trade within African chapters, and we have made it so hard and there is no communication or information about how we can trade, but this is a whole marketplace for Africa and African women. Accessing information, you need to be part of a support organization. Accessing capital, you need a support organization because the banks are now supporting them. Investors trust coordinated groups better than individuals. To export, small and medium enterprises have very small volumes. They cannot support on their own. But in an association, you can come together, form a cooperative, and you'll be able to have the appropriate volume to do the export that you need.